Okay. Lakini ada yetu sisi ni nafuu sana. Na inalipa kwa mume. Kwa hiyo tunaweza kumhudumia mzazi wa walevo yoyote. Kwa sababu lengo hasa la kuanzisha shule ya Canaan ni kwamba inatakiwa kusaidia jamii ya Kitanzania katika kupata elimu bora. Na elimu inayotolewa hapa ni kwa kiwango kikubwa sana. Kiwango cha juu ambacho tunatamani kila mtoto wa Kitanzania aweze kupata. Kwa hivyo ada tunalipa kwa mume, lakini bado kuna meza ya mazungumzo. Kwa sababu Watanzania wengi vipato vyetu viko tofauti tofauti. Kuna mwingine ana kipato kikubwa, mwingine ana kipato cha kati cha kawaida. Lakini bado matamanio, mzazi anatamani mtoto asome shule nzuri, mpe shilingi au na nini. Akija kwetu Canaan tunakaa mezani tunazungumza. Kuna watu wanalipa ada kwa mfumo wa marejesho, kwa maana kidogo kidogo sana. Na wanaweza kumaliza ada kwa wakati. Kwa hivyo nawakaribisha wazazi wote, yeyote tu mwenye kutamani kumsomesha mtoto wake katika English medium, basi Canaan ni chaguo. Sawa, Canaan ni chaguo. Lakini pia kitu kingine sasa nataka nifahamu kutoka kwa Canaan hapa. Umesema kwenye, I think nimesikia watoto wanakula mara tano kwa siku. Hii imekaje? Ina uhalisia gani? Yaani nataka nijue milo mitano imekaje. Okay. Milo mitano iko hivi. Sisi watoto wa bweni ndio wanaopata milo mitano. Kwa maana kwamba asubuhi wakiamka wanapata maziwa na kitafuno. Inaweza kuwa ni aidha mandazi au mikate. Alafu saa nne inakuwa ni break ambayo watoto wote wa day na wa bweni wanapata breakfast. So kwa boarding inakuwa ile breakfast number 2. Kwa day inakuwa ni breakfast number 1. Tunayo lunch ambayo ni mlo wa 3. Alafu baada ya hapo tuna midi evening food ambayo inakuwa ni tea na bite yoyote pale. Alafu tuna chakula cha usiku. Okay. Lakini katika chakula tunachotoa tunahitaji kutoa balanced diet ambapo tunazingatia yale makundi muhimu ya chakula. Kwa maana katika menu yetu tunayo chakula cha asili. Ambacho inaweza kuwa ni maboga ama mihogo ama viazi ama magimbi, chochote kinachokuwepo kwa msimu. Tunazingatia hivyo. Lakini pia tunapata dagaa, tunapata samaki, nyanya chungu na mboga za majani. Matunda ya msimu pamoja na juisi. Okay. Nataka pia nifahamu kingine sasa. Kwenye hiyo milo mitano umezungumza, kuna mtoto wadogo sana miaka 3. Ikitokea mtoto ameumwa, kuna sehemu ambayo kama huduma ya awali inapatikana hapa shuleni? Yes, exactly. Sisi tuko na dispensary yetu ambayo sisi tumeitem kama ni first aid, huduma ya kwanza, kwa maana kwamba katika hiyo huduma tunaye daktari. Lakini tunaye daktari wa maabara. Alafu tuna manesi. Kwa nyongeza hapo tunao mamatron wao ambao wanawalea, lakini tunazingatia kwamba matron ambaye anakana mtoto anakuwa angalau anadondoza afya. Okay. Jambo jingine la msingi kutoka hapa shuleni kwako, wewe ni mkuu wa shule. Shuleni imekuwa ya ngapi katika mtihani ambao mlifanya labda wa darasa la 4 kimkoa au hata kiwilaya? Okay. Kwa darasa la 4, matokeo ya darasa la 4 hawa watoto wanaomaliza sasa walifanya mwaka 2019. Kiwilaya tulikuwa nafasi ya 4, lakini pia kimkoa tulikuwa nafasi ya 4. Okay. Watu wa jimbo mkoa gani? Tunazungumza wilaya ya Mbozi. Okay. Kwa maana kwamba umekuwa wanne kwa kuanzia wapi? Wilaya zote za mkoa wa Songwe umekuwa wanne. Wanafunzi walipata wastani wa alama ngapi? Wanafunzi walipata daraja A na B. Wanafunzi walipata daraja A walikuwa 23. Na wanafunzi walipata daraja B walikuwa 7. Yes, kwa maana kwamba hatukuwa na madaraja mengine. Na hivyo ndivyo tunavyoendelea kupata siku zote. Na hata haya matokeo yajayo, tunamwomba Mungu atusaidie kwamba kusiwe na mabadiliko yoyote isipokuwa izidi kumpenzeka. Okay.
Nini ambacho unajivunia zaidi katika shule yako? Ah, ninajivunia kwanza, ninajivunia kuwa mkuu wa shule hii. Mm. Kwa sababu staff yangu naipenda sana. Mm. Tumejawa na moja, tunashirikiana vizuri. Mm. Ukiangalia historia nilikupa. Mm. Nikikwambia kwamba tuna mtoto wa miaka mitatu. Yes. Halafu anaweza kuishi hapa. Mm. Na akapenda hapa kuliko nyumbani kwa ni jambo kubwa sana ambalo tunalifanya. Kwa hiyo kiasi kwamba taaluma tunafanya vizuri. Mm. Katika malezi tunafanya vizuri sana. Mm. Okay. Yaani hatuna sababu ya kujitangaza sana. Tunahitaji tu mtu aweze kufika hapa, aweze kuona, ajaribu. Mm. Yaani ajaribu, anaweza tu akatupa mtoto. Tukakaa naye tukaona. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambapo wazazi wanakimbilia sana. Kwa sababu wazazi wengi wanakuja wanakwambia, ah, mimi dada kapotea, dada kakimbia, naomba niache mtoto hapa. Mm. Anamwacha mtoto lakini anakuta anakuwa. Nadhani unaweza kuwa umejionea wale watoto. Yeah. Okay. Sawa. Na shule yake ina jumla wanafunzi wangapi? Ah, kwa sasa tunashukuru Mungu tuna watoto 380. 380. Okay. Hongereni. Asante. Hongereni sana. Lakini pia nini sasa ambacho nataka kuambia wazazi ambao wanatafuta sehemu nzuri labda ya kuweza kuwapeleka watoto kuweza kusoma. Lakini wanakosa, wanahisi kama private mtu anasoma afa anafeli pamoja kwa umetumia gharama kubwa. Kwako limekaja hapa. Napenda kuambia wazazi kwamba wasihangaike kutafuta shule. Shule ya Canaan ipo kwa ajili ya kuhudumia jamii ya Tanzania. Mm. Kwa hiyo kwa mikoa yote tunazo huduma. Tuna uwezo wa kumpeleka mtoto na kumchukua mtoto kwa kipindi ambacho tunafungua shule. Mm. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambapo mtoto atakuwa kitaaluma na kimaadili. Mm. Niseme kwamba shule yetu inasimamia maadili ya dini ya Kikristo. Mm-hmm. Sio dhehebu ni ya Kikristo. Lakini tunapokea watoto wa dini zote. Mm-hmm. Na pia hatumlazimishi mtu kupata dini ambayo haipendi. Mm-hmm. Kwa hiyo niseme tu kwamba ukimleta mtoto kwetu utegemee mambo mawili yote kuyapata. Mm-hmm. Taaluma nzuri lakini pia maadili mazuri. Tunazingatia hilo. Okay. Watoto tunaishi nao hapa kama umeona kuna nyumba za kufanya kazi zipo. Mm-hmm. Lakini katika mabweni yao kuna partitions ambazo wanakaa na walezi wao huko ndani. Mm-hmm. Wanakaa huko ndani kwa ajili ya kupeleka huduma karibu kwao. Watoto ni wamesimkumza kama umewakunye. Kweli. Yes. Wanasema wanapenda sana kukaa shule zaidi nyumbani. Okay. Kwa hiyo inategemea tu na wewe jinsi ambavyo unatuachia na kutuamini. Lakini pia tunaamini katika Mungu kutuongoza katika kila jambo. Okay. Yeah. Okay, je, kutokea mzazi ajaripa ada halafu mtoto akafanya mtihani? Tunajitahidi kuwasiliana na wazazi. Mm. Yes, kwamba ulipe ada kwa wakati kuepusha usumbufu wa mtoto. Na kitokea jaripa labda amepata matatizo fulani hapa na pale. Yanazungumzika mezani. Hayo mambo ni mambo yanazungumzika lakini wazazi walioku si wasumbufu kwenye hizo. Mm. Mm. Mtu anajiuliza kana ni English medium school inapatikana wapi? Mm. Na ukishuka mlao ni kilomita ngapi kufika hapa shuleni? Lakini pia location ya Harris imekaa vipi? Okay. Kanani schools zinapatikana Mbozi. Mbozi iko katika mkoa wa Songwe. Nyanda za juu kusini. Barabara kuu ya kwenda Tunduma. Inapatikana katika mji mdogo wa Mlo. Ukishashuka pale Mlo mpaka kufika shuleni kwetu ni kilomita 1.5. Lakini kufika shuleni kwetu ni rahisi sana. Kwa sababu hata ukipanda bodaboda mpaka kufika hapa nauli yake ni shilingi 1000 tu. Pamoja na kwamba gharama za kuta zimepanda lakini unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo hakuna mbali. Okay, sawa. Kitu gani ambacho unatamani ukiongea labda sijauliza ni cha muhimu sana kuhusiana na Canaan English Medium School? Hauna? Nashukuru. Naona karibu vitu vingi umezungumza. Lakini niseme Canaan schools ibada tumetanguliza sana. Kwa hiyo kabla hatujaanza jambo lolote asubuhi lazima tukae. Kuna sehemu za kuswali na kusali hapa kwa wanafunzi wote. Tunazungumza kwamba shule yetu inasimamia misingi ya kidini. Ya kidini.
lakini kwenda kuswali akatazwa ndani ya humu anatoka nje. Hapana, anatoka nje. Okay. Na tunao watoto wa Kiislamu na zamani wao. Yeah, nimeona. Okay. Sawa, nikushukuru sana. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Asante.